sasa hivi nitaongea kidogo kwa Kiswahili. Unachotaka niliulizwa kufanya hivi kwa ajili ya leo ambayo ni siku ya kusherehekea lugha mbalimbali za duniani mzima. Haswa lugha zinazokuwa adimu, yani hakuna watu wengi wanaongea lugha hizi, ambazo labda zitaisha kabisa. Ndio maana afadhali tuko hapa kwa ajili ya kusherehekea lugha hizi. Kiswahili, hakuna haja ya kuinua Kiswahili ni lugha mkubwa sana duniani. Hata hivyo niko hapa kuongea kuhusu Kiswahili kwa sababu ni lugha niliyojifunza hapa SOAS na ni lugha ninayotaka kuendelea kuijifunza. Ndio hiyo.